Afrika Kusini ilitangaza janga la kitaifa siku ya Jumatatu, huku mafuriko yakikumba majimbo yake 7 kati ya 9 na kuharibu barabara na madaraja na kusababisha takriban watu 7 kupoteza maisha. Serikali ya nchi hiyo imetangaza hali ya maafa ya kitaifa ili kuwezesha kukabiliana na athari za mafuriko yanayoathiri mikoa 7 hasa katika pwani ya mashariki mwa nchi. Vituo vya kudhibiti majanga vinaripoti vifo 7 hadi sasa, lakini hakuna idadi ya watu waliotangazwa kitaifa. Watu 5 walikufa katika jimbo la KwaZulu-Natal, kusini mashariki, alisema Nonala Ndlovu, msemaji wa idara ya usimamizi ya maafa ya mkoa wa Kogta. Mtoto mchanga ni miongoni mwa waliofariki, Kogta ilisema katika taarifa. Huku, watu wengine kadhaa hawajulikani waliopo baada ya kujaribu kuvuka mto uliokuwa umevimba. Madaraja yote yamebomoka, kwa hiyo huwezi kuendesha gari hadi vijijini. Kwa hiyo unahitaji chopa kwenda maeneo. Leo mwenzangu alienda kwenye vijiji vingine vilivyofungwa kabisa, viko kisiwani. Ilibidi kutumia chopa ya jeshi kusambaza vifurushi vya chakula na kufanya tathmini kwenye tovuti. Watu 2 zaidi waliripotiwa kufariki katika mashariki mwa jimbo la Mpumalanga, mamlaka za mitaa ziliripoti. Kaskazini mwa Limpopo, hospitali, barabara na madaraja yaliharibiwa, huku magari yakisombwa na maji. Hali ni mbaya sana kwa sababu sasa walikuwa wanapata onyo kuhusu taarifa hali ya hewa na kwamba tunaweza kuwa na mvua nyingi zaidi. Kwa hiyo tu tunapishana vidole tu kwamba hakuna mvua tena hadi tumalize usambazaji wote. Kwa sababu sasa hivi watu wengine wapo kwenye kumbi za jumuiya, shule na nyumba zao bado zimejaa maji. Mwaka huu mvua kubwa imenyesha sehemu kubwa za nchi na mafuriko haya yanatarajiwa kuendelea kulingana na huduma ya kitaifa ya hali ya hewa.